Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako ya kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Sasa subscribe pia. Okay, katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza ice cream nyumbani kwa kutumia vitu viwili tu ambao ni maziwa na whipped cream. Maziwa ninayotumia ndo hayo hapo, ni maziwa freshi lita moja ambao ni ya baridi. Jitahidi maziwa yako unayoyatumia kutengeneza ice cream yawe ya baridi. Whipped cream utakayotumia ndo hiyo hapo, ni ya brand ya Bluebeard. Unaweza uka screenshot hapo ukienda dukani ukaonyesha kama unataka utumie kama hii. Hii ni ya powder, unaweza ukatumia pia ya maziwa, lakini recipe naonyesha leo ni hii ya powder ambayo nitatumia vikombe viwili vya whipped cream ya powder kwenye hayo maziwa fresh. Jitahidi maziwa yako yawe ya baridi. Baada ya kuweka hivyo, ukishika vikombe viwili, ukiona kama inapelea, unaweza kuongeza kikombe kingine ama nusu kikombe. Jitahidi mchanganyiko uwe usiwe mpesi sana, kama nitakavyoonyesha hapo. Baada ya kuchanganya vizuri na ukiona kama bado, unaweza kuongeza, lakini kama nilivyokuambia hapo awali, mimi nimetumia vikombe viwili vya whipped cream. Na ukiona hapo ninavyoongezea hivyo vikombe, ilikuwa ni kikombe cha nusu, kwa ndo maana nimeka mara 4, kwa hiyo imeleta vikombe viwili, 2 cups. Utachanganya vizuri mpaka utakapopata mchanganyiko wenye consistency. Baada ya hapo utairudisha kwenye friji. Kama unaweza kuweka hapa kwenye freezer ukagawa muda, alafu ama ukaweka kwenye friji. Kama huna freezer unaweza kuweka kwenye friji kwa muda wa dakika 30. Kuweka kwenye freezer, kama friza yako liko faster, dakika 10. Itaganda kama hivyo. Umeona haijaganda barafu sana, lakini imeanza ile pembeni kama imekuwa imeganda barafu. Changanyiko unaendelea, unakuwa umekaza zaidi. Inakuwa kama hivyo. Baada ya hapo sasa utaandaa blender yako. Hii ni blender tu ya kawaida. Blender kawaida kabisa kusagia juisi. Huu mchanganyiko utagawanya mara mbili. Ya kwanza itakuwa ni vanilla. Unaweza kugawa mara tatu. Ni wewe mwenyewe tunavyopendea, lakini umegawanya mara mbili. Ukishaweka huo mchanganyiko hapo, mimi nilisahau kuweka ladha, lakini eka ladha ya vanilla. Baada hapo utablend. Kama nilivyowaambia nilisahau, kwa hiyo baada ya muda nilivyokumbuka ndo nikekele ladha vanilla. Uta blend vizuri kama mnavyoona hapo. Ukiwa ina blend inakaza, yani inaenda inakuwa nzito. Okay. Baada hapo utaweka, utachukua container ambayo unataka uwekee ice cream, utaweka kwenye, hata kama ni vile vikontena vidogo vile vya takeaway, vya kama vya juisi vya kufanyia biashara, unaweza ukaweka. Mimi nimeweka kwenye ile bakuli kubwa na nimetumia pia vile vikontena vidogo, nitaonyesha hapo baadaye. Baada hapo nitaonyesheni huo mchanganyiko wa pili ambao tutotengeneza iwe ni chocolate. Utaweka ule mchanganyiko ulobaki. Kama nilivyowaambia, unaweza kugawanya mara mbili ama mara tatu. Unaweza ukaweka hata ukafanya na strawberry. Baada hapo nitaweka cocoa powder robo kikombe, alafu nimeka na chocolate flavor. Uta blend. Unaona? Kama unaona hapo inakuwa inaenda huku inakaza. Kuna nuvu blend, yani ile speed ya haraka, yani kama namba 3 namba 2 hivyo, utaona inakuwa inakaza mpaka inapokuwa nzito kabisa. Ishakuwa nzito kabisa, basi unaweka kwenye container ama vikontena vyako, kama unataka uweke kwenye vile vidogo vya takeaway, vyote vile unavyopendelea. Kama umefika mpaka hapa katika video hii na umeipenda video hii, tafadhali na kuomba ulike video hii, na kama wewe ni mgeni, subscribe, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Baada hapo, kama mnavyoona, hiyo chocolate imebaki bado kwenye blender.
kwa sababu container ilikuwa ni dogo hili niloekea. Kwa kinachofanya, kinachofata nitaeka kwenye vile vitikawei. Utaifunikia vizuri. Afu, ile ilobaki nitaeka sasa huko. Baada ya hapo utazifunikia vizuri na hii ambayo imebaki ya flavor ya chocolate unaweza ukaweka kwenye hivi vi container hivi ambavyo vinapatikana kwenye maduka yanayouza vifungashio. Wanatumia sana kama unaweza ukinunua snacks ama ukinunua ubuyu unakuta vimefungiwa. Kwa unaweza ukatumia hivyo kufungia ice cream kama unataka ufanye kwa ajili ya biashara ama una umeamua tu kuweka kwenye hivi container hivi vidogo vidogo. Baada ya hapo utaweka kwenye freezer kwa muda wa masaa matatu ama zaidi inategemeana na nguvu ya freezer lako. Mpaka pale itakapoganda vizuri na hakikisha pia ukitoa kwenye freezer kama imeganda kama jio na isubiri kidogo isweat kidogo kama dakika 10 hivi ili iwe laini kwenye kuitoa na iwe pia laini kwenye kuila isiyeyuke lakini iwe laini. Kama mnavyoona hapo ice cream iko tayari iko vizuri kwa ajili ya kula. Comment hapo chini uniambie flavor gani ya ice cream unapendelea, ningependa sana kujua. Mimi napendelea sana vanilla lakini pia zingine pia nakula lakini sana sana napendelea vanilla. Pia nina playlist kwenye channel yangu ya ice cream tofauti tofauti namna ya kutengeneza za mashine za biashara ambazo unatumia tu whip na nilio hand mixer ambazo unatumia kama nilivyowaambia hapo awali mashine. Playlist iko hapo juu unaweza kwenda kuangalia. Nitaweka hapo juu na nitaweka kwenye chini kwenye description box. Unaweza kwenda kuangalia ice cream zingine tofauti namna ya kutengeneza. Hii ilikuwa ni mara yangu ya kwanza nimeonyesha namna ya kutengeneza ice cream kwa kutumia blender yako tu kwa wale ambao hawana mashine. Pia kama utapata shida kupata whipping cream kwenye supermarket yao karibu na wewe ama maduka yao karibu na wewe, unaweza ukaipata pia mtandaoni Instagram, utaenda kwa Mziwanda Bakers anaziuza, anaweza kukutumia popote pale ulipo. Kama mnavyoona hapo ice cream iko laini. Sio laini sana kama ile ya mashine. Kweli sio laini kama ya mashine lakini ni laini na ni tamu vizuri sana. Umetumia vitu viwili tu ambavyo ni whipped cream na maziwa na vi flavor tu ambavyo unaweza usitumie pia flavor. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau like. Ni sekunde tu bonyeza hiyo button hapo ya like. Pia usisahau kusubscribe kama ni mgeni katika hii channel. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.